Mimi kuna kitu nasemanga. Wana tukitoka huko mbinguni, tulikuwa tumeumbwa hivi. Na Mungu alikuwa ametuumba. Sasa ndio mimi nilisema sita. Nikwambie kitu. Umeupika vibaya sana. Hadi maana nilikuwa naenda nimeacha. Kwa hii dunia sijaona mrembo mwingine kama wewe. Wewe mtoto uko na kichwa mzuri wewe. Unatipata naongea na mrembo wangu na nakuja kumwambia kwa mzuri. Sina kichwa mzuri. Sasa hata yaje. Uko na kitu unakuja kuongea na mrembo wangu kwa nini? Wewe mtoto umejua mambo ya mapenzi saa ngapi? Na tunakuja kumwambia nini? Kama umeniambia kichwa changu si mzuri, hebu nisaidie na hiyo hapo. Wewe hebu kwenda kwenye ulikuwa unaenda. Enda ukacheza na watoto wengine huko. Enda ukacheza na watoto huko. Sasa ni ndume, hebu nifuate. Enda wewe. Nikufuate wapi?